Mimi hata nilisema naweza fuata mtoto wangu. Kusema ukweli, niko na uchungu na niko na mafikirio mbaya. Mimi wacheni niwaambie, shule ya kama hiyo ilinikata shingo. Ilikata shingo yangu. Lakini hawakumpatia that opportunity. Mama anasukumwa, anaangushwa huko kama gunia. Bwana walikuwa namkatazia. Kama wanajua kola hakuna kitu wana hide. Na venye mimi naelewa Mama Jimmy, kama angeona ile mwili hiyo masaa, hata yeye labda angekuwa sahi. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. And in this episode, we talk to Christine Nyangweso, a mother of 3. When she was called from her son's secondary school, she had no idea what was waiting. Her son was normal. And up to this minute, no clear answers are forthcoming. Let's listen in to what transpired. Pole sana nam. Lakini jitambulisha kwanza. Mimi kwa majina naitwa Christine Nyangweso. Mimi ni mzazi wa Jimmy Zacchaeus Analo, mwenye anasomea Gatamayu Boys. Na umeolewa? Mimi nimeolewa. Uko na watoto wangapi? Familia yako iko namna gani? Niko na watoto 3, wasichana 2, kijana 1. Tuko hapa kwa sababu ya huyu kijana wako. Tulipata habari kwamba alifariki akiwa shuleni. Ni ukweli? Tupe hiyo picha. Nini kilifanyika? Ilikuwa on Thursday ya date ya last week. So kitu saa 4 na dakika 40 bwanangu akapigiwa simu. Na kupigiwa simu aliambiwa ni principal mpigia simu, principal mwalimu wa mtoto wangu. Akamuuliza, wewe ndiye baba Jimmy? Akasema Jimmy anasomea Gatamayu Boys. Akasema Kamwambia Jimmy alienda class, akaambia mwalimu anaumwa na kifua, na mwalimu akaangalia Jimmy akaona Jimmy ako hali mbaya, tukakimbiza hosi. Na akamwambia hapana, ongea na mama yake ndio huyu muelezee hiyo maneno. Akanipea simu. Nikamsalimia, habari ya mwalimu? Mzuri. Kaniuliza, wewe ni Mama Jimmy? Nikamwambia mimi ni Mama Jimmy. Jimmy alienda class, akaambia mwalimu ni mgonjwa, na alienda class saa 3, akasema yeye ni mgonjwa. Sasa tukaona amezidiwa, tukampeleka hosi. Sasa mama, naomba tu ukimbie hapa shule ikiwezekanavyo. Nikamwambia nimesikia mwalimu. Wakati niliingia bath nianze kuoga, simu ikapigwa tena na class teacher wake wa last year. Akaniambia, Mama Jimmy, harakisha, hata ikiwezekana uchukue taksi, Jimmy ako hali mbaya sana. Nikamwambia nimesikia. Wakati nilianza safari, ninaenda nikiwa barabara. Akaniambia, Mama Jimmy, umefika wapi? Nikamuuliza, mwalimu, mnaniharakisha kwa nini? Kuna shida yote? Jimmy ako sawa? Kaniambia Jimmy ako sawa, lakini hayuko hali mzuri Mama Jimmy. Harakisha. Nikamwambia sawa. Kidogo tona simu ikapigiwa baba yake. Na mwenye alipigia baba yake alikuwa debut wa hiyo shule. Akapigia baba yake simu. Akamwambia, Baba Jimmy, ambia naomba usiache bibi yako akuje peke yake. Ikiwezekana mkuje wazazi wa Jimmy wote. Baba Jimmy akamuuliza, kwani kuna shida? Jimmy amekufa? Akasema hapana, Jimmy hajakufa, lakini hali ya Jimmy si mzuri. Babaka akamwambia, hebu pea Jimmy simu niongee na yeye. Ati Jimmy hawezi ongea, ako hali mbaya sana. Haya, babaka akanipigia. Nikamwambia, kwani kuna nini? Mtoto wangu amekufa ama kunaenda aje? Nikamwambia, wacha mimi niende, nitawaletea ripoti. Nikaenda. Wakati nilifika, before nifike nikiwa tu kwa barabara, simu walikuwa tu wanashinda wakinipigia, umefika wapi? Wakati nilifika, mwalimu aliniambia nikifika Kagwe Town nimpigie simu. Wakati nilifika Kagwe Town nikampigia simu. Kaniambia kaa hapo tukuje. Nikamuuliza tena nikae tumkuje, mnakuja na nani? So umeniambia mtoto ako hosi, mnakuja na nani? Akaniambia, Mama Jimmy, simama tu hapo tukuje. Nikamwambia sawa. Niliona mtoto mwingine wa klasi ya kina Jimmy.
Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia ninaenda nyumbani, alikuwa na bag. Nikamuuliza Jimako aje? Akaniambia Jimako sawa, lakini huyo Jimmy aliitwa saa 5 na hakunielezea kama ni saa 5 ya usiku. Akaniambia aliitwa saa 5 na kurudi kwa dom, na kurudi Jimmy alirudi akisema anaumwa na kifua. Kutoka hiyo siku sijaiona Jimmy mama Jimmy. Nikamwambia hapana, nimesikia ama ndio sababu ananiambia Jimmy ako kwa matibabu lakini hayuko hali mbaya. Kaniambia basi enda umwangalie kwenye unaambiwa. Haya, wakati nilifika hapo nikauliza mabodaboda, wakaniambia kuna gari waliona ikiingia hospitali inaitwa Ahadi Hospital usiku na gari. Wakaona mtoto amebebwa anapelekwa hiyo hosi. Na kidogo wakaona tena huyo mtoto anatolewa anawekwa kwa gari. Hata walinipigia hiyo gari picha niko nayo. Wakaifuata hiyo gari, wakaona hiyo gari inapelekwa kwa kadispensa kingine kako hapo karibu na shule ya kina Jimmy. Sasa wakati waliniambia hivyo, bodaboda mmoja kaniambia panda hapa kwa pikipiki nikupeleke ile hosi yenye mtoto wako alipelekwa. Na ndio ya mwalimu alikuwa ananiambia hiyo hosi Jimmy anaendelea na matibabu. Wakati nilienda kwa hiyo hosi nikafika na nikapata mbaba mwingine amesimama kando. Nikamsalimia na nilikuwa nimeshapigia soja wa hiyo shule simu. Nikamuuliza kuna mtoto uliona akipelekwa hosi? Kaniambia kuna watoto 2 walipelekwa hospitalini na wajarudi. Nikamuuliza na hao watoto walikuwa wanatembea ama walikuwa wamebebwa kwa gari juu wanaweza kuwa walikuwa serious? Akaniambia hapana, hao watoto walikuwa wanatembea, hawakuwa kwa gari. Nikamwambia sawa. Sasa wakati nilifika hosi nikapata mbaba amesimama hapo na maaskari walikuwa pale wengi. Nikauliza huyu mbaba, kuna watoto umeona wakiletwa hapa? Akasema aliitika na kichwa. Nikamuuliza wako wapi? Akanipointia na kidole. Nikamuuliza na huku kwenye unanipointia sikumefungwa? Kwani hizo hospitali zinafungwangwa watu wakitibiwa? Akanyamaza. Kidogo daktari alitokea huko nyuma akakuja, nikamsalimia. Habari ya daktari? Alinijaa kunijibu, aliniambia enda ukae pale. Wakati mimi sikumaliza nikaenda kukaa huko. Nikapigia mwalimu, nikauliza mwalimu Jimmy wangu wako wapi? Niko mahali sasa si yuko Kagwe town, niko kwa kadispensari kenye ulikuwa umeniambia Jimmy hako. Jimmy wangu wako wapi? Mwalimu aliniita mara 3. Mama Jimmy, mama Jimmy, mama Jimmy, naomba tukuje tuongee. Nikamuuliza mwalimu tunaongea nini? Jimmy ako uhai? Akaniambia mama Jimmy, mama Jimmy, mama Jimmy, naomba tukuje tuongee. Nikamuuliza mwalimu mnakuja kuongea na nani? Mnakuja mkiwa wangapi? Akaniambia tunakuja tukiwa na principal na debut. Nikamuuliza mwalimu mtoto wangu amekufa? Mumeua mtoto wangu? Nikaanza kulia. Hapo nikajua sina mtoto. Nikaanza kulia. Nilianza na kulia kidogo ndio nione kama hao maskari wananiangalia na watu wako hapa wataniambia wacha kulia, mtoto anaendelea na matibabu. Wakati niliona waniambii ndio nikaongezea sauti, nikajua sina mtoto. Wakati walimu walifika walinikuta kama nalia. Na kidogo OCS aliniita. Akaniambia mama, naomba utulie, walimu wamefika, tunataka uandikishe statement naye tusikie tena statement ya walimu. Niliuliza OCS, uko na kichwa mzuri kweli? Mimi saa hii hata sijielewi. Hata sijui nifanye nini. Hata mimi nimeshindwa kuelewa OCS na siwezi andika kitu yoyote bila watu wa Jimmy hapa. Sasa wacha nifanye hivi, nipigie watu wa Jimmy simu wakuje. Akaniambia ni sawa. Kweli nilipigia baba Jimmy simu, nikamwambia ingia kwa gari Jimmy amekufa. Nikapigia watu wangu simu, nikamwambia ingieni kwa gari mtoto wangu amekufa. Kweli walifika. Wakati walifika wakakuja, DCI alikuwa hapo, education walikuwa hapo na chief alikuwa hapo. Wakaita walimu wakaanza kuwaongelesha. Walirudi wakaniambia, walimaliza wakaniita kando. Wakaniambia hawa walimu ni wajeuri na wanaonekana wameua mtoto. Juu tunaongelesha kuongea kwenye wanaongea, waongei vizuri. Mimi naongea kitu waliniambia. Wakaniweka kando wakaniambia hebu chukua hii namba ya watu wa Inoro uwapigie saa hii. Hao watu wana kiburi sana.
Nikapiga. Watu wa Inoro wakaniomba namba ya principal, wakampigia. Principal anaambia watu wa Inoro, mtoto wangu ako na ugonjwa wa moyo. Na mtoto wangu hana shida ya ugonjwa yoyote. Hana shida ya ugonjwa yoyote. Sasa wakatuambia watu wa Inoro wakanipigia, wakaniambia ati principal anasema mtoto wako anakuanga na shida ya moyo. Nikamwambia kutoka lini? Mimi mtoto wangu hananga shida yoyote, hananga. Nikawaambia hiyo ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. Sasa kutoka hapo wakatuita. Walimu wakasema wako na daktari wao na tayari walikuwa wameshatafuta daktari wao. Wakasema tufanye hivi, tunaomba tupeleke mwili mochari, alafu kesho asubuhi wanaomba tupatane pale, mwili ifanywe nini? Ipasuliwe. Tujue ni aje. Mama Jimmy, uliona mtoto wako? Mimi sikuweza kuona mtoto. Wakati sasa tulifika mahali wanaomba tupeleke mtoto mochari, nilikuwa na uchungu. Nikafikiria mimi niliwaletea mtoto akiwa salama. Mbona mtoto wangu kukufa? Sasa mimi nikawa hata sitaki sikuwauliza wanionyeshe kwenye mwili iko. Mimi nikawa niko na hasira mingi, naenda kusimama aje kwa mwili ya mtoto wangu mwenye niliwapea akiwa hai. So nilikuwa na uoga ya kuona mwili. Wakati walisema sasa tunataka muende muone mwili, mimi nikatoroka. Baba yake na mtu mwenye tulikuwa na yeye ndio alienda wakaona ile mwili na askari wakabeba hiyo mwili wakaweka kwa gari yao, wakasema tupeleke Kidhunguri kwa mochari. Sasa tukapeleka mwili wapi? Mochari. Na wametuahidi wako na daktari wao, kesho saa 3 tukutane pale. Hata wao kina DCI. Wakati tulienda sisi tulilala Kidhunguri. Wakati ilifika saa 3, hatukupata ripoti yoyote. Tukakaa hapo mochari. Although tulikuwa tumesema hatutaki daktari wa mwalimu afanyie Jimmy upasuaji. So mimi nikasema tukasimama hapo, watu wangu wakakuja, wazazi wenye walikuwa wamechapiwa watoto kwa hiyo shule wakakuja. Tulikuwa wengi mochari kabisa. Tukafika saa 5, hatuoni dalili yote, hatupigiwi simu, DCI wameniblock, venye wamechukua namba zangu wameniblock, hakuna mtu anaongea na mimi. Mmoja wetu mwenye nilikuwa naye akapigia shule simu. Walimaliza wakasema, sisi tuko tayari na daktari wetu, kama mko na shida yote, mtuite, tuwasaidie. Huyu mtu wangu akasema, kwa nini hao watu wanaongea na madharau hivyo? Ati wako na daktari wao, kama tuko na shida tuwaite, wako tayari kufanya kila kitu. Unaona? Mtu wangu akaniambia hapana, watu wako na madharau. Watu wa Inoro wakaniambia niende shule. Wakati nilienda shule, tulipata hiyo shule wamefunga kabisa, walinichukulia tu hapo kwa gate. Sasa hapo kwa gate, na mimi before wafike nilikuwa nalilia Jimmy haki yake, nikaenda kwa gate. Walinivurutanisha, wakanirushanisha nje. Niko na hiyo video, mama mwingine alikuwa amenichukua. Walinitupa nje vibaya sana, wakanirushanisha huko. So kutoka hapo sasa ndio tulimaliza, tukakutana na hao watu wa Kenya human right, wakaniambia mama, tumesikia story yako, wacha tutajua vile tutakusaidia. Sasa jana ndio aliniambia, aliandika barua iende kwa mkubwa na hajajibu, ningojee majibu leo. Mpaka wa leo sijasaidika. Lakini wakati nilipeleka Jimmy shule, kitu ninajua niliacha Jimmy akiwa na wasiwasi na alikuwa analia. Ni ile wakati Jimmy alisikia klasi zimebadilishwa na Jimmy unaenda 3 West Red. Jimmy alipiga magoti kama analia. Akaambia mwalimu, naomba nipe kazi yote kwa hii shule nikufanyie, lakini usinipeleke klasi ya huyu mwalimu. Ambapo mwalimu mwenye mimi sijui ni nani, mwenye Jimmy alikuwa anamkataa. Mwalimu akamwambia haiwezekani, vile kumepangwa ndio kuko. Itabidi tu urudi uende hiyo class umeitwa. Nikaacha mtoto wangu kama roho yake si mzuri akitoa machozi. Nikaambiwa we kama mzazi enda, not unless Jimmy anielezee kwa nini hataki ule mwalimu. So mimi nikarudi. Kurudi nilipigia class teacher wake wa last year simu, nikamwambia mwalimu, nimeacha mtoto wangu akilia kwa klasi yenye mmempeleka, hataki ule mwalimu. Akasema itabidi akae kwa hiyo class kwa sababu hakuna njia ingine, zenye watoto wamepangwa ndio wamepangwa. Nikamwambia sawa. So Jimmy hakusaidika, na kutoka hiyo siku
mtoto wangu sasa sijui kulienda aje juu alikataa kumbadilisha hiyo class, ndio ananiitia mtoto akiwa amekufa. Na yeye hakukwambia ni kwa nini hakuwa anataka kuingia ile class? Hakuniambia kwa sababu unajua mtoto hata yeye tukienda naye hakuwa anajua amebadilishwa hiyo class. Unajua kama angekuwa anajua mapema klasi hiyo alikuwa amebadilishwa, angeniambia mama, sababu yenye inafanya nikatae hiyo class ni kitu fulani. Lakini sasa juu tulikuwa shule, singeweza kumuuliza hiyo maswali. Walimu walikuwa pale na walimu wanakuanga wakali, wakiona mzazi ukiuliza mtoto mambo ya shule wakiwa hapo. So mimi nikaacha akiniambia anataka Jimmy amuelezee mwenyewe, na mimi akaniambia we enda nyumbani. Hiyo tu ndio mimi najua. Niliacha mtoto wangu akiwa na wasiwasi. Unasema ulimpeleka? Nilimpeleka. Kwa nini? Shule zilifunguliwa ama shule zilifunguliwa date 6. Mtoto wangu akaenda shule. Wakati mtoto wangu alienda shule alifika saa 8. Na kufika hiyo saa 8 alipata watoto wakiwa kwa gate. Wamefungiwa gate, wako hapo wamesimama. Saa 10 debut alikuja akawachukua. Akawaambia juu mmechelewa masaa ya kuingia shule, kesho mnarudi nyumbani mkuje na wazazi. Na mtoto kweli alimaliza akawekwa kwa barabara akarudi. Wakati mtoto alirudi na akiwa kwa barabara wakanipigia simu wakaniambia tumeweka mtoto wako kwa barabara kwa sababu alifika kwa shule kama amechelewa. Na tumemwambia akuje na wewe. Nikawaambia sawa. Wakati sasa Jimmy alifika, nikauliza Jimmy, ulifika masaa gani? Mtoto wangu aliniambia mam, nilifika saa 8. Na walimu ni kama wako na maneno. Kwa sababu mimi najua walisema kuanzia saa 9 kuteremka chini ndio masaa ufai kuingia kama una mzazi. Sasa wakati mtoto alirudi, mimi niliona mtoto ni kama alikuwa na stress sana. Kulingana na vile nilimuona. Juu mtoto wangu akiingia najuanga venye anakuanga. Jimmy alifika saa 8. Kufika saa 8 alipata watoto wakiwa kwa gate. Hapo kwa gate kama wamefungiwa kwa gate nje. Jimmy aliniambia walimaliza wakakujua hapo saa 10 na debut. Akawaambia waende class. Wakati walienda class akawaambia mtarudi nyumbani asubuhi, mkuje na wazazi waseme kwa nini mlifika kama mmechelewa. Sasa wakati ilifika asubuhi kweli waliweka watoto kwa barabara na mwalimu akanipigia akaniambia Jimmy alifika kama amechelewa, so tumemrudisha akuja aseme ni kwa nini alifika kwa shule kama amechelewa. Nikauliza mwalimu, Jimmy wangu alifika saa ngapi? Huyo ni class teacher wake wa last year ndio nauliza. Alimaliza akaniambia mimi nilitoka saa 10 kwa shule na sikuwa nimeona Jimmy. Nikamuuliza saa 10 na huko umeona Jimmy? Kaniambia nikamwambia sawa. Wakati Jimmy alifika, mtoto wangu akifika akiwa na furaha kama hana mambo, anafikanga hivi kama ameingia bafu. Akitoka bafu anauliza mam, nasikia njaa, kuna chakula? Kama iko namwambia ndio hii, kama hakuna nampea pesa atangulie chipo, anapenda chipo sana kama tunapika. Sasa hiyo siku yenye mtoto alirudishwa, niliona mtoto kama ako na stress sana. Mtoto alifika akaenda akaingia bafu. Kuingia bafu alitoka kama ameenda kulala. Mtoto alikuja akaamka masaa kama imeenda sana. Na si kuona mtoto wangu akiniitisha chakula. Nikashindwa leo kunaenda aje. Nikajua huyu mtoto ni kama ako na stress. Nilimaliza nikaita mtoto wangu tukiwa na yeye peke yake wawili. Nikamuuliza mtoto wangu, ulifika shule saa ngapi? Jimmy akaniambia mam, tulifika shule, mimi nilifika shule saa 8 na nikapata watoto wamefungiwa kwa gate. Gate imefungwa na wako hapo nje ya gate. So saa 10 debut alitukujia akasema tumechelewa, kesho tunarudi nyumbani kuendea wazazi. So wakati na mimi nilienda kuconfirm, mwalimu aliniambia Jimmy alifika saa 8 na dakika 5. So nikaona Jimmy wangu hanidanganyi venye aliniambia mam mimi nilifika saa 8. Nikauliza mwalimu, mbona umerudisha Jimmy na masaa haiko? Jimmy hakuwa amechelewa. Akasema mwisho tuliweka saa 8. Nikamuuliza si mimi ni mzazi wa kitambo huko, saa 8 iliwekwa kuanzia lini? So Jimmy wangu pia akuangi mtu wa maneno. Ni mtu wa kuweka maneno, ananyamaza kwa kifua. Yani hata akiwa na shida gani, hata akifanywa aje kitambo akuambie ninaona hii, anakuanga amevumilia sana. Anakuanga amevumilia sana. Na
wakati sasa turudi pahali mlikuwa na walimu na polisi. Walikueleza nini haswa kiliendelea? Walikuambiaje? Wakati sasa walimu walifika, hawakuweza kunielezea kwa sababu ile machozi nilikuwa nayo na ile uchungu nilikuwa nayo, hawakuweza kuniambia chochote. Mimi ndio nilikuwa nalia, hata singeweza kuwasikiza. Lakini kuendelea kwa wakati nilikuwa nalia, nilijaribu kuuliza mwalimu, ile kurushiana tu maneno, si kukaa chini sasa wanielezee Mama Jimmy kulienda hivi. Kukaa chini wanielezee vile mtoto wangu chenye kilitendeka, wajawahi niambia mpaka wasai. Lakini ile harakati yenye nilikuwa nalia na uchungu, nikauliza mwalimu, ile kurushiana tu maneno, mwalimu, mbona mnifanyie hivi? Mwalimu aliniambia Mama Jimmy amekufa na kifua. Jimmy wako alikuja akasema anaumwa na kifua. Nikauliza mwalimu, hata kama ni kifua, mbona hukupea Jimmy simu aniambie tu mama naumwa hivi, nikuje mbio nipeleke mtoto wangu hosi? Mama Jimmy hangeweza kuongea. Nikamuuliza mwalimu, Jimmy alifika aje kwa hii shule? Akaniambia Jimmy alikuja mwenyewe, kama anafanya nini, anatembea. Nikamuuliza mtu mwenye alikuwa anatembea hangeweza kuongea mwalimu? Mwalimu akanyamaza. Kunyamaza, daktari akaanza kuniambia, mama, wacha nikuambie, huyo daktari ako na madharau sana. Alikuwa ananiongelesha na madharau. Ananiambia, mama, wacha nikuambie, huyo mtoto wako alikuja kama ameshika hapa, na akaniambia atanaumwa na kifua. Nikamuuliza, wewe unasema alikuongelesha? Mwalimu ananiambia hangeweza kuongea, tuongee na yeye kwa simu. Akakwambia anaumwa na kifua, mbona hiyo masaa mkumpea simu aniambie kama mzazi? Na hakuomba dawa? Jimmy wako hakuomba dawa? Nikamuuliza daktari, Jimmy umeletewa ni mgonjwa, ulikuwa unataka Jimmy akuombe dawa? Mimi nilitoka nikaenda nichukue vipimo, nikuje nianze kupima Jimmy kama ako na sukari. Nikapata Jimmy ameenda. Jimmy wako amekufa na kifua. Nikamwambia ni sawa, lakini Mungu amekuona. Pole sana. Ningetaka kuelewa, hujapata ripoti kamili kutoka kwa shule? Sijapata ripoti kamili kutoka kwa shule. Bado sijapata. Unafikiria ni nini kiliendelea wewe? Mimi kwa mafikirio yangu naona hao watu waliua mtoto wangu, kwa sababu niko na maswali hapo. Mtoto kama shule akigonjeka, hata mtoto aenda ambie mwalimu nasikia vibaya, kitu ya kwanza mwalimu anafaa apigie mzazi simu, ambie mzazi mtoto anasema anasikia hivi na hivi. Ndio sasa kutoka hapo waone kama wanapeleka mtoto hospitali. Makosa ya shule ilifanya mimi hawakunipigia simu kama mzazi wa Jimmy kuniambia Jimmy wangu anasikia hivi. Wenyewe walidili na mambo na Jimmy bila mzazi wa Jimmy mimi kujua. Kuna mwanafunzi uliongea na yeye? Kuna mwanafunzi niliongea na yeye, akaniambia Jimmy aliitwa saa 5 ya usiku kwa domu. Na Jimmy wakati aliitwa saa 5 ya usiku kwa domu, alirudi akisema anaumwa na kifua. Mama Jimmy kutoka hiyo siku sijui Jimmy ako wapi. Kwani alikaa hospitali siku kadhaa? Hapo siwezi elewa. Juu mtoto aliniambia Jimmy aliitwa saa 5. Na wakati Jimmy alirudi kama anasema anaumwa na kifua. Na sijui saa hii kwenye Jimmy ako. Na mimi nikamwambia, mwalimu ananipigia simu ananiambia Jimmy ako hospitali, wacha niende nimuone. Lakini mtoto aliniambia hajui kwenye Jimmy hako. Hivyo ukitoka hapa nyumbani ukielekea shule, ulikuwa unaenda hospitali kuangalia kijana wako? Mimi nikitoka hapa, kulingana na venye walimu walikuwa wananipigia, walikuwa wananiambia mtoto wangu ako kwa mikono ya daktari, anashughulikiwa na daktari. Na class teacher wake wa last year akaniambia hata ni yeye wako na daktari na Jimmy hospitali, but Jimmy ako hali mbaya. So mimi nikitoka hapa nilikuwa na mambo, naenda
nichukue mtoto wangu nimpeleke hospitali. Walikuwa wananiambia daktari anasema niharakishe Jimmy apelekwe hospitali kubwa. Nikawaambia simkimbize Jimmy hiyo hospitali kubwa, alafu mniambie ni gani ni wakute huko. Walimaliza wakaniambia huyu daktari anakataa. Anasema anataka tu mzazi wa Jimmy afike, wasikizane ndio apeleke ile hospitali kubwa. Nikawaambia ni sawa. So mimi nikitoka hapa nilikuwa najua wacha niende nichukue mtoto wangu nimpeleke hospitali. Pole sana. Hiyo ilifanyika wiki iliyopita. Hii imefanyika Thursday ya last week. Ni nini kimekuwa kikiendelea tangu Thursday? Okay, kuna mahali nilikuwa nimesahau kidogo. Wakati sasa walikuwa natuambia tuchukue mwili tupeleke mochari. Mimi sikuweza kufikia mtoto wangu juu ya uchungu nilikuwa nayo. Lakini watu wangu wenye walikuwa na mtoto, wakati walifika kwa mtoto alikuwa wakati alijua watu wangu wamefika, alianza kutoa damu kwa mdomo. Na huyo mtoto alikuwa ananuka. So ndio nauliza kama mtoto alikuwa amekufa hiyo masaa, surely mtoto anaweza kuwa ananuka. Mtoto alikuwa amebadilika sura ya kuonyesha mtoto hajakufa hiyo siku. Mtoto alikuwa amebadilisha sura ya kuonyesha mtoto hajakufa hiyo siku. Na mtoto wangu alikuwa, baba yake alisema mtoto kwenye alikuwa amerushwa ni kakorido tu kengine, yani ile kufinywa tu kwenye mtoto, yani mtoto walikuwa amemtupa tu, yani Alikuwa wapi hizo tuseme, kama unasema hakuwa amefariki hiyo siku, alikuwa wapi? Shule, hospitali ama wapi? Sasa siwezi elewa juu mimi wakati sijui kama mtoto wakati mtoto mimi niliitwa nikapata mtoto akiwa hosi kama amekufia kwa hosi. Na alikuwa amewekwa kwa korido. Ndiye alikuwa amewekwa hapo. Mwili yake ilikuwa hapo. So hauwezi jua alikuwa wapi? So siwezi jua kwenye alikuwa. Juu mimi nilimpata tu hapo kwa hosi, wakasema Jimmy alikufia hapa. Na wakamweka kwa hako ka korido. Pole sana mama. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Anyanzwa Amhoe. Kutoka Butere, Kuisero, Mulwanda. Nimeelezwa kwamba wewe ndio ulienda kuhakikisha kuangalia mwili. Tupe hiyo picha, uliona namna gani? Tukaingia na huyo kazini ya Jimmy kwako karumu kenye kijananga alikuwa amewekwa. Nikaambia mama Jimmy tuende tuone mwili. Mama Jimmy akaniambia mimi siwezi enda kuona mtoto wangu. Na venye mimi naelewa mama Jimmy, kama angeona ile mwili hiyo masaa, hata yeye labda angekuwa sahi. Kumwangalia hivi kwanza nikastuka. Na unajua hiyo masaa yote sijastuka. Sasa hiyo masaa ndio nilikuja nikastuka, nikajua huyu hayuko. Ile kitu nilifanya nikaambia hiyo kazini ya Jimmy, fanya hivi. Wewe piga picha, mambo mengine ni ya baadaye. Akapiga picha. Dakika mwisho before tutoke sijui nini ilifanyika. Tukaona kitu ka white hapa kwa mdomo. Hiyo kazini yake kwanza ndiye aliona. Akaniambia hebu mulika tochi. Kumulika tochi tukapata damu inatiririka hivi. Alafu kitu fani kama wanasema mtoto amekufa kitu saa 4 au kama sio saa 2 mtoto anatoa harufu. Najua sasa hapo tukaanza kuulizana maswali na huyu kazini ya Jimmy. Mbona huyu mtoto anatoa harufu? Na wanasema amekufa saa 4 ya mchana. Najua hapo sasa lazima tumkuwe na maswali. Lakini sasa tukaona wacha tu venye kuko, wacha tutulize mambo kwanza. Sasa hapo ndio tulitoka nje, nikajaribu kuongea na principal, lakini ile yenye anaongea nikaona hapa naweza patwa na hasira ingine, tufanye jambo ingine nyaiko. Nikamwambia, akasema tupeleke mochari. Nikamwambia sasa tupeleke mochari ya wapi? Kaniambia venye tunataka kesho tufanye postmortem. Hatuwezi peleka mwili mbali kwa sababu sisi tulikuwa tunasema kama wanataka kutusaidia tupeleke mochari. Sisi tulikuwa tunataka tulete Thika.
sababu ndio mochari yetu iko karibu. Kina hao wakasema vyenye wanataka kufanyia postmortem hatuwezi leta mpaka huku. Haya, driver mwenye gari ya polisi akaniambia hii gari yetu ni mzee, hata mkisema tuende Thika haiwezi fika. Sawa, acha tupeleke tu hapa karibu. Nikaamua nikasema ni sawa, na huyu kazini ya Jimmy akasema ni sawa. Tukalala Kidunguri. Kesho yake asubuhi venye walikuwa anaambiwa hiyo tukutanie mochari hapo, hakuna kitu. Ilikuwa funny. Ndugu zangu walitoka Nairobi, wakaniambia tunataka tuende tuone shule ya mtoto anasomea. Nikaambia haina shida. Walikuwa na pikipiki, tukakaa kwa pikipiki. Venye tulifika kwa gate sasa hapo nikajaribu kuuliza soja, principal yako? Niambia hebu unaweza niitia? Kaniuliza uko na namba yake? Kamwambia Sasa ile namba nilipiga, unajua sasa hizi namba zilikuwa mingi zenye nilikuwa napigiwa. Sasa siwezi jua ni gani na gani. Sasa nikapiga moja. Ikalia, hakuna mwenye alichukua. Nikapiga ingine, madam ndiye alichuka. Nikamuuliza principal yako? Akaniambia naweza ongea na mimi ni Baba Jimmy na niko hapa kwa gate. Kaniambia ngoje kwanza nimalize hii lesson niende nimwambie. Kamaliza kama dakika 5 hapa kwa gate. Sasa huyu soja mwenye alikuwa hapa ametoroka, ameenda kukaa huko. Na kuna watu walikuwa wanafanya kazi hapa kwa gate wakiandika hiyo majina ya shule. Sasa sisi tunaongea tu na hao wenye wako kwa gate. Huyo soja ametoka kwa gate ameenda kukaa huko. Kitoko tukaona walimu wa mama wanatokea huko. Wenye walifika kwa gate hivi kutuona wakapinduka. Wakaanza kurudi. Kidogo ndio tuliona walimu tena wawili wa baba wakakuja. Huyu akaniambia mimi ndio debut na huyu sijui nani. Nikamwambia mimi ni Baba Jimmy. Nilikuwa nataka niongee na principal kwa ile mambo ilikuwa ya jana. Najua alinijibu aje, tumeambiwa hakuna mtu mwenye anaweza ingia kwa shule. Na hakuna mwenye anaingia saa hii. Nyinyi fanyeni hivi, labda tutapiga simu baadaye muongee kwa simu. Nikamwambia ni sawa. Ndugu zangu walikajaribu kuwauliza maswali hapa lakini nikaona kama waelewani. Nikamwambia wao ndugu zangu wachane tu. Sisi turudi Kidunguri. Sasa tangu mpigiwe simu hamjarudi kwa shule? Sinakwambia hiyo Friday venye mandugu zangu walikuja wakasema tuende tuone shule, alafu kama tunaweza ongea na principal. So unaona? Sasa tunaongea kama kifamilia. Lakini walitukataza hatuwezi ingia na principal mwenyewe hakukuja kwa gate. Deputy ndiye alikuja na akatuambia hakuna mtu mwenye anaingia kwa shule. Sasa sisi tukaamua kurudi Kidunguri. Kwa sababu hapo ndio moyo tulikuwa tunaweka mwili. Ni pigo ya aina gani ambayo kifo cha Jimmy kimefanya ama kimeleta kwa hii familia? Unajua kama familia hiyo ni stress. Kitu ya kwanza usomeze mtoto kutoka for class 1. Alafu usikie form 3 anaenda kumaliza hiyo secondary. Akatiziwe tu masomo hivyo. Kama sisi kwa roho imetuuma. Sababu labda kuna kitu tulikuwa tunatarajia kwa hiyo mtoto. Unajua unasomeshanga mtoto ukitarajia kitu. Na vyenye naye alikuanga anaongea, sasa tulikuanga na imani anaweza kutuinua kama familia. Poleni sana. Sasa mnatafuta haki. Tunatafuta haki. Unajua hata mimi kama ningekuwa na uwezo ya kifedha ningekuwa nimeshafanya postmortem yangu. Lakini uwezo ya kifedha unaona bado mtoto wangu kwenye alipelekwa mochari na akawekwa kwa wheelchair, hajawekwa hata kwa fridge, na zile nguo zenye alikuwa nazo ndio baada ako nazo mpaka saa hii. Hapo tu kwenye aliwekwa kwa wheelchair yenyewe ilimtoa kwa gari. Baada amelala tu kwa hiyo. Kwa kitanda. Si kwa kitanda, unaona hii wheelchair ya kusukuma? Ndio aliwekwa. Aina kodoro ni nini, ni mabati. Pole sana. Pole. Kwa majina naitwa Miriam. Mimi ni jirani yake na Babu, tunamuita kama Babu. Juu amejulikana kama Babu. Sasa huyo Jimmy tangu nimjue ni mtoto mzuri. Also mimi tumeingiana naye juu ya mpira.
yana kuanga fan wa Man City, mimi ni wa Arsenal. So in case of anything, lazima hata akitoka shule akikosa wazazi atakuja kunigongea kwangu. Jimmy amekuwa na heshima, hakukuwa na any controversial stories about Jimmy kwa watoto wenzake, ama hata ananga age yake tu, ni hata kama ni mtu mkubwa, mtoto heshima hivyo throughout. Na kama huyu mtoto alikuwa kweli kwa hiyo hali mahututi, unaweza ngojea mtu mwenye ako hali mahututi, mtu mwenye ako mbali aende ndio transfer mtoto? Ni maswali mnajiuliza. Hiyo ndio maswali tunajiuliza. Yes, kama mtoto alikuwa mgonjwa tunaweza kubali maybe alikuwa mgonjwa, lakini sasa huyu mtoto akiwa mikononi ya walimu, sasa hao walimu ndio kama second parent, so ndio washughulike kwanza. Hata kama hiyo hospitali imefanya nini, imeshindikana, wa transfer mtoto to another hospital. Hata mzazi akikuja apate mtoto kama anafanya nini, anaendelea na matibabu huko. How come wanangojea mzazi akuje ndio afanye hizo transfer? Mtoto alikuwa hai ama kwa hai? Si already sasa mtoto alikuwa amekufa. Wazazi wanaenda huko, ile situation yenye aliona mtoto, huyo mtoto si kama hata amekufa sahi. Sisi tunajua, na hata watu wote inakaa wanajua, mtoto akikufa ama mtu yeyote akikufa hakuangi mcold at the moment. Si kuna masaa inaenda, mtu akikufa baada ataendelea kuwa warm. Lakini huyu mtoto venye walimpata, ni mtoto alikufa kitambo. Yani tunasema tu huyu mtoto alikufa like 2 days before he call. Wanasema ati mtoto alikufa saa 4 na dakika 5. Na hiyo saa 4 ndio alikuwa anapigia mama simu atoke hapa, na mama akiwauliza kuna kitu imehappen kwa mtoto, wakimkataza. Au kama kwa hiyo report wanaandika mtoto amekufa saa 4 na dakika 5, na hiyo time walikuwa anapiga simu hiyo saa 4, huyu mama alikuwa hapo, alimwambia mtoto baada yako sawa. Unatafuta haki. Sisi maswali tuko nayo mingi na hakuna kutujibu hiyo maswali. Tunatafuta haki. Yes, kunaweza kuwa na accident imefanyika. You just have to come open, waseme it was an accident. Na ikuwa already tushapoteza mtoto, hiyo ni kitu ya kwanza, hatuwezi tukamregesha. Lakini kitu yenye nauma, unajua hauwezi prevent mtu mwenye ana grieve. Mama analia, mama anafanya nini? Wangemwacha alie, tunasema imtoke. Lakini hawakumpatia that opportunity. Mama anasukumwa, anaangushwa huko kama gunia. She has a right to do whatever she want. Wacha grieve itoke. Mbona walikuwa namkatazia? Kama wanajua kweli hakuna kitu wana hide. Sisi kama tungekuwa na, yani familia kama sisi na mama yake, kama tungekuwa na uwezo wa pesa, mimi ningekuwa nimeshafanya postmortem. Jimmy alikuwa kijana wako wa aina gani? Utamkumbuka namna gani? Jimmy, ile kitu mimi naweza kumkumbuka nayo, ni kijana mpole, ni kijana anapenda watoto, ni kijana anapendana na watu wazima. Yani akikuona, yani uwe mkubwa uwe mdogo, yani anakuchukulianga tu vyenye mmeelewana naye. Si ati aone haka ni katoto kadogo akadharau, hapana. Hata hapa kwa ploti vyenye anakujanga, mara mingi anashindana na tutoto tudogo. Na Jimmy ukimuita ukitaka kumtuma, ukimwambia aenda mahali fulani haraka, tumpatia dakika 2 atakuwa amerudi na hiyo dakika 2. Si ule mtoto unasema ati unamtuma na pale amfika kwa njia, nataka kuongea na huyo na umemtuma. Kijana mpole, kijana handsome, anapendana na watu. Akifunga shule watoto wanakujanga, unapatanga nyumba nimewachia watoto kwa sababu yake. Marafiki zake watoto wadogo hivyo tu, mtu wa watu. Asante. Tangu upate hiyo habari, maisha yako yamekuwa namna gani? Kutoka nipate hiyo habari, maisha yangu saa hii, mimi hata nilisema naweza fuata mtoto wangu. Kusema ukweli, niko na uchungu na niko na mafikirio mbaya. Kwa sababu huyo mtoto ndiye mtoto wangu tu pekee. Ndiye kijana wangu tu pekee yake. Mtoto wangu ndiye kijana wangu pekee yake. Niko na uchungu yenye si mzuri. Niko na uchungu yenye mtu hawezi jua. Mpaka nafika mahali nasema hata afadhali nifuate mtoto wangu. Nasema nifuate mtoto wangu. Nasema nifuate mtoto. Pole.
Mtoto wangu tulikuwa tunapendana na Jimmy. Tulikuwa tunapendana na Jimmy wangu. Tulikuwa tunapendana na Jimmy wangu. Mtoto wangu hachokozangi mtu. Mtoto wangu yuko na heshima, anajua kukaa na watu. Hata shule inaniambianga. Hata majirani hapo wanajua Jimmy hachokozangi mtu. Mtoto ananiambianga, "Mom, nataka uniombe." Nasikia mom, ndio story tunaongeanga na mtoto. Kila siku akirudi shule tunaongeanga hivi na mtoto wangu. "Mom, mimi maisha yako vile naona maisha unapitia mama, lakini usikuwe na wasiwasi." Mom, nataka anaongeanga akicheka. "Mom, unajua nasomea engineer." Mambo na engineer alianza kuniambia akiwa primary. "Mom, nasomea engineer na usinibadilishe mambo ingine. Mimi nasomea engineer." "Mom, nataka nikununulie shamba, nikutoe kwa kina baba, ukue na shamba yako. Na ujue nitakubeba kwa gari yangu." Naambia mtoto wangu amen. Akisi Mungu akusaidie. Lakini mom, kitu inanilemea nataka kukua engineer, lakini kitu inanilemeanga nikuambie ni math. Math inanishinda. Na si ati inanishinda kwa ubaya. Mwalimu mwenyewe tuko na yeye ndio anatufunza kitu atuelewi, na tukienda kumwambia anaturushia maneno. So labda unitafutie mwalimu wa tuition wa math ndio anisaidie. Lakini mom, mimi ni engineer mkubwa sana na nitakufanyia mambo utaamini. Wewe endelea tu kunisaidia nisome. Lakini mwishowe mom, utaona matunda. Mimi wacheni niwaambie, shule ya Gatama hiyo ilinikata shingo. Ilikata shingo yangu. Pole mama. Ilikata shingo yangu, Gatama hiyo ilinikata shingo. Sile kusema maringo iliisha. Kwa sababu huyu mtoto ndiye alikuwa anafanya niringe. Kwa sababu huyu mtoto ndiye angelitoa mahali. Kwa sababu huyu mtoto kuna ahadi alikuwa ameniahidi. Na sasa wamekatisha maisha ya mtoto wangu. Niko na mauchungu. Mtoto anatokanga shule, anauliza watoto wao, "Mama wako wapi?" Wanasema kitu ya kwanza anatakanga kuona mama yake, hata kama hajakula aone mama yake. Akiniona hivi anakujanga kama amenirukia, ananiambia, "Mama yangu uko salama?" Namwambia, "Babu niko poa." Ananiambia, "Nimefurahia kukuona." Na mtoto wangu akienda shule ananiambia, "Mama, napenda tuende na wewe. Sipendi mambo na company, napenda tuende na wewe." Mara mingi napelekanga mtoto shule mpaka wenzake wanamchekera, na mwambia, "Wewe mtu mkubwa, mbona unashindanga ukiletwa?" Mtoto wangu hapendi kwenda shule peke yake. Lakini shule ilinikosea. Kusema ukweli, shule ilinikosea. Ilinikata shingo, mimi sina amani. Sina amani kabisa, juu ndio tu alikuwa kijana nilikuwa naangalia. Na nilikuwa na hope huyo kijana kweli atabadilisha maisha yangu kulingana na ahadi alikuwa ananipea. Kwa klasi mtoto wangu alikuwa anafanya vizuri, anakuja na B. Ananiambia, "Mama, si nimefanya vizuri. Utanibaia nini?" Namwambia simu. Ananiambia, "Sitaki simu saa hii. Wacha nimalize form 4. Nikimaliza form 4 mama, utanibaia simu. Lakini mimi nataka unibaie bike." Sasa sikuwa nimembaia baiskeli yenye alikuwa anashinda akiniambia, lakini akikuja akiwa vizuri, nilikuwa napea mtoto wangu kama 1000 ile kumfurahisha. Enda ununue nguo, umejaribu kufanya vizuri. So Gatama hiyo mimi walinimaliza. Siamini Jimmy wangu, siamini handsome wangu ako pochari. Pole sana mama. Siamini na sijui walifikiria nini. Kwa sababu hakuna mtu mwenye anaweza gonjeka dakika 2 akufe na hiyo masaa. Hapana. Sikubaliani na wao. Wanasema Jimmy alienda saa 3:20 kuambia ni mgonjwa. Saa 3:30 wakapeleka Jimmy hospitali. Ati Jimmy alikufa saa 4 na dakika 5. Hiyo inawezekana? Pole mama, pole. Pole. Ni nini kimezuia mfanye upasuaji? Hakuna kitu kimezuia, ni daktari hatukuwa tumepata wetu wa saidi yetu. So tulikuwa tunatafuta daktari, tunajaribu kutafuta daktari wa zaidi yetu ndio tupate ukweli.
kwa sababu walimu hiyo siku tu hao, kwa nini wanajishuku? Hiyo siku tu wanatuambia wako na daktari, tuende tufanye ABCD. So mimi ndio sijapata daktari wangu, ndio sababu Jimmy mwili yake ijapasuliwa. Pole sana mama. Peana nambari yako ya simu. Nambari yangu ya simu ni 0798211681. Umeregister na jina gani? Nimeregister na jina ya Christine Nyangweso. Pole sana mama, na tunatumai kwamba utajua ukweli wa kilichotendekea kijana wako. Pole sana. Sawa. Let's call the principal to hear what he has to say about this case. Hello, good morning. Morning too. Am I speaking to Mr. Stephen? Huh? Am I speaking to Mr. Stephen? Mr. Stephen. So? My name is Kingori. Uh-huh. I'm calling you from Tuko Media Limited. Tuko Media Limited. Uh-huh. And this call is on record because I'm following up a story. You can't talk to your phone. Sorry? Call the Director of Education. The Director of? Education. Okay. Tuko family, those are tears, cries and pleas of this family. The parents do not know what happened to their son. A call came through. They went, actually they were going to take him to hospital, only for them to be met by his lifeless body. How can we support this family as they seek answers and possibly the truth? My name is Kingori Wangeshi and this has been my story right here on Tuko. Let's do something for this family.